Ebu chunga hiyo maneno yako vizuri, sitaki ujinga, unasikia? Nimekuja. So, kwetu. Unajua kwetu wewe, kwetu it's a no-go zone, brother. Umetindi kama matazaronga. Na kuambia uko, order ni kama umevuta gampona. Kivya uzitu kiasi. Haya, sikiza za nje, lazima tutatumia reflectors, hypothesis, osmosis, na lazima tuhibernate. Ni tune station gani, by the way? Siniki kidem. Usinita kidem. Aya. Kamu juu jina angu nambia ni kuambia, sawa? Unaro chafu. Grow up, manze. Na ukishindwa ku grow up, my friend. Mbele ngoma ya nyongo. Aya. Kwani siku zima ndiko stock exchange au nini? Unadhani ulisema unataka picha za studio ama za nje? Maski yako kuna shida ama nini? Nini? Haifanyi. Inafanya. Endo ukaoge uchi utoto. Msiniambie. Nitembee hadi Kijuni Forest kwa picha moja. Na zingine. Sawa, acha ikae. Kwambie utatandikwa vita ile utaiona. Kwanza watakuchapata juu ya kuniongelesha vibaya.